themselves as caregivers ni wengi na kwanza wamekuwa katika contract. Na hiyo contract imeweza kupea serikali ya county pia a bill. So mimi ningependekeza tu kwamba waweze kuwekwa katika permanent and pensionable terms. Wataweza kupata motisha ya kufanya kazi kwa furaha na kuelimisha watoto wetu kwa environment ambayo inafurahisha sana. Nakubaliana na manifesto ya governor pia kwamba tukue na university as soon as possible. Endelea sisi kusema tunabadilisha technical iweze kuwa university, itatupea hasara kiasi. Kwa hivyo ningependekeza kwamba tuweze kufanya kazi na kujadiliana na task force, tukue na goodwill ya politicians na leadership ya Trans Nzoia kwa ujumla, tuweze kuanzisha university. Na naona kwamba walijaribu sana kutenga shamba kutoka ADC na haikufanikiwa. Wakajaribu pia ku approach watu wa Bagita ambayo ni Moi University na shamba ilikuwa ndogo.